Jambo jambo guys, this is your guy Zeki. Leo tumeingia kwa street za Doha. So tulipromisa jamaa tukaingia kwa street za Doha, tunapata na mahasla majamaa amejituma pale mtaani. So leo tumekutana na rafiki yetu hapa, atatuambia anaitwa nani na anafanya nini hapa Doha, alifikaje Doha. So mwanzie karibu jo brother. Ni aje? Fiti fiti daddy. Wazi. Kopoa. Karibu jo. Zeki wewe mkubwa. Zeki. Wale Kenya unasumbua. Acha chocha. Nashukuru, nashukuru bana. Mwanzie thanks jo. Mimi naitwa Ziggy. Aha. Kitambo nilikuwa na go by the name Zoa Baraka. Aha. But due to some issues. Unajua tumekuja sisi hapa wote Qatar kutafuta. True, ati true, watu, yeah. Hakuna vile ati life ilikuwa better ndio kaona tena ukuja kuifanya better za nini? Tulikuja yeah. Sisi wote kutafuta hapa Doha. So mimi nimepiga misemise zangu pale Kenya. Yeah. Dili zangu zilikuwa ngazi kopoa. Mm-hmm. Like kama 5 years ago zilikuwa ngazi kofiti. Mm-hmm. Kidogo kidogo life tena ika unajua after COVID vitu zilikuwa vile zilienda. Yeah, true. Mabiashara yeah. Zangu zikapiga chini. Yeah. Vitu mingi zili happen. So leo because hatuna hiyo nafasi kubwa, I think tunaweza guza tu kidogo, but mimi niko na long story, tunaweza ifanya another day. Lakini the most important niko poa na nashukuru God. Yeah. So yani umetaja taja Ziggy ukataja jina lingine hapo katikati. Kwani wewe ni msanii? Ah, mimi ni msanii bro. Yeah. Nimekuwa msanii. Yeah. Kuna mtu kwa pale Kenya maybe ananijua. Yeah. Kitambo nilikuwa na Madrid. So ndio unaweza sema ni hata nadhani wewe ukuwa bado Kenya ulikuwa unanijua, but huko unanijua hiyo bila umeniona hivi, bila ukiniona hivi maybe unasema okay mimi ni msanii, lakini saa hizi ni kama tunajakuja kuongelea usanii. Unapiga mboka because at the end of the day focus to what whatever that you are doing. So usanii sometimes tunafanya during part time. Lakini kazi ndio imetuletea hapa Doha. So uko Doha yeah. Unafanya kazi okay, but talent yako ni msanii? Mimi ni msanii. Yeah. Okay, na okay, acha tu ni kwe brief on myself. Yeah. Mimi nafanya na Hamad Airport. Yeah. Nafanya pale kama ya side marshal. Uh-huh. As in hiyo ndo main hustle yangu hapa. Mm-hmm. During my part time because hata nikuwa Kenya nimewaguzia tu kidogo, nilikuwa msanii, utaenda ucheki ngoma zangu hapo YouTube, naitwa Zoa Baraka. Nilikuwa najiita Zoa Baraka, but due to some issues ambapo tutakuja kuita call leta mbona nakwambia yeah, Zeki nimekwambia tu story yeah. Yangu yeah. Story mimi niko na long story to share yeah. Na najua pia mafansu wako hapa wanaweza taka kusikia huyu msanii wakienda kwa YouTube yangu, angalia huyu msanii na venye alikuwa na mangoma deadly na venye alikuwa na labda ni kama kalifika kopoa because hata niko na post ma party zangu nilikuwa nafanya. So msee atataka kujua my story, maybe tunaweza kuita kwa vizuri tuikalie chini tuambie, because my point is na sio ati mimi najiangalia, naangalia ule boy chada ko pale Kenya yeah. Mwenye maybe amejaribu ku hustle deals na kataa kuivana, najaribu ku motivate. Hata ukisikiza ngoma zangu ukienda angalia Zoa Baraka WZI WGY, hiyo ndo jina yangu mpya. Uende uangalie Goody Goody from that channel, utaangalia videos, utacheki zile ngoma niko nafanya, zile interview pia nimefanya pale na mastudio ma TV station kubwa, utani analyze. Alafu sasa utake kujua what happened for this boy child when alikuwa anga kofiti hivi, what happened to this dude saizi ameenda Qatar. Qatar si ati kila mtu anakuanga pondo amekaa. Tunakuanga tumeletwa na shida huko. Na mtu asikwambia tu Qatar umekuja kujibamba. Hapana, tunakuja kupiga kazi. Mboka. Na ndo kazi tunapiga man. Mboka kabisa. Yeah. So wewe ulikuja na agent au ulikuja direct? Nilikujanga direct. Nilikujanga na kazi. Aha. Nimepiga pale, nimechezwa na ma agent kadhaa. Yeah. Nakumbuka kuna do yangu iliendanga na agent fulani sitamtaja, lakini nashukuru. Lakini next time tunataka tuani kama ama agent jo. Sai Kenya kuna kubembeleza sasa. Tunawaanika. Bwana nilichezwa lakini nashukuru niko tu sawa. Sasa haina mambo brother. So nimeshukuru kupata na yeye. Inshallah next time. So yeah. Unaweza advice nini wasi mtaani? Wakuje Doha ama Doha kukopoa? Mm. Kama ukipata nafasi ya kupenya. Unajua kila mtu ako na njia mingi za kupenya. Mm. Jua hata Zeki hata tukangalia wewe ama whomever out there mwenye ako tu bado hii Doha. Kila mtu alikuja na njia yake. Mm. Na kama pia Zeki ana njia ya kukupenyesha, akikushika ni fiti. Kama wow. kama Ziggy niko na njia ya kukupenyesha fiti. But hakuna haja nidanganye msee. Job iko na labda job hakuna. Ama yeah, nimwambie job hakuna na job iko. So unacheki. So na advice msi yako pale chini, ako pale Kenya chenye anajaribu, kama anajaribu kupenya. Wewe ukipenya, mazo ukifika hapa Qatar ni tupige kazi. Sizo masherehe sherehe, naona anga watu wakipiga. Mimi hizo masherehe ndo zilifanyanga waisha. So at the end of the day boys. Yeah, hiyo ndo advice kubwa naweza kupea na kuna hope. Kuna hope. After everything hata nini ki happen, kuna hope. Na get. Haina mambo. Yeah.
So tumeshukuru mazi, next time tapatana, nitakutafuta tu. Fiti. Utupatie hiyo story yako ya usanii. Poa poa bro. Mara, cheers guys, see you. Cheers, cheers. Hey, ni aje brother? Poa sana baza. Kufiti? Niko fiti sana. Na kucheki? Yes. Unaitwa nani msee? Mimi naitwa Misheni. Na mtani Sivo. Lakini home kwetu ni Mumias Town. Ushaikuja Mumias Town? Mumias, nasikiaga tu juu ya miwa. Si tuko tu tao kwenyewe nyuma tu hapo walking 5 minutes tumefika. Na kuona kuna machine hapa? Bana. Wewe ni dere huku? Hapana, mimi si dere. Mimi nafanya kwa customer care. Kampuni yetu ni ya food industry. Ulikuja kutoka mtaani na agency ama ulikujaje? No, kuna best yangu anaitwa Nasir ndiye alinipiga hii shughuli. Alafu unajua mimi akanifanyia kila kitu. Then mimi nikamtolea chai, unajua lazima mkono uregeshe bana. So unamaanisha it's possible that mtu anaweza kutafutia visa na ukamdirect? Si best yangu aliniorganizea kukamuko. Kwa hivyo yeye alipiga tu shughuli ya visa, medical, kila kitu. No, medical nilijilipia, lakini sasa ni baadaye nikapeleka hiyo report kwake akashughulikia kila kitu. So nikakamuko. So kutoka mtaani pale wajawasi huwa minigitu watu kuja na visa na agency. So it's possible that mtu anaweza kuorganizea kuja Doha. Mtu anaweza, msee anaweza kuorganizea. Kama hata msee kwa kampuni anaweza kuita. Anaweza ongea na manager yake akakutumia visa. But wewe unafaa kupata agency. Ukipata agency, lazima agency kuprocess. But hiyo agency unafaa tu mpatiani ya chai, yani juu amekufanyia hiyo kazi. Jumta hawezi kufanyia tu kazi tu alafu na wewe pia uende upeleke ugumu wako huko pia. So unacheki? That's nice. So kazi umesema kufanya customer service. So unja pale mtaani watu fikiria gatu ni security, cleaner. So kuna types of jobs hapa Doha tofauti tofauti. Wasee wengi wako na jobs tofauti. Kuna wasee wako store, kuna procurement, kuna nursing, kuna different types of Kenyans wanafanya different jobs. So si eti wa Kenya tu ni security, cleaner na hizi kazi ndogo ndogo. Hapana, kuna wa Kenya wako na kuna wa Kenya wazito hapa bana. Wazito sana. So unaweza ambia wasee nini pale mtaani? Mimi mtaani, kitu naweza ambia kujeni mpige hustle huku. Juu huku unajua utakatwa NSSF, NHIF, pay as you eat, pay as you earn. Pesa yako ni pesa yako tu. Juu wewe upange hesabu, alafu ufungue account before ukuje huku. Pesa yako uko unatuma kwa account. Usiku unatumia watu wa home, watakuosha. Watakuosha, watu wengi wameoshwa. That is good. Yeah. So nimeshukuru mzee ukam through. Wazi. Inshallah tunaona tena brother. Okay, strong jo. Wazi jo. Oh, karibu. Poa. Ni aje ma brother? Poa sana. Unaitwa nani? Naitwa Steve. Steve kutoka wapi? Shikili hapa. Mimi ni Steve natoka Eldoret. Niko huko Qatar. Hiyo ni poa sana. Ulikuja aje Qatar bro? Qatar nilikuja na agent. Inajiita Plan Manpower. Plan Manpower iko wapi hiyo? Iko Nairobi Development House. Development. Ulikuja na kazi gani? Nilikuja na nafanya electrical. Mimi ni electrician huko. Electrician. So unamaanisha mzee anaweza kuja na kazi nyingine apart from security kama electrician, plumber, hizo kazi zote ziko. Yeah, kuna vacancies za electrician also automotive mechanics. Kitchen helper. Ziko more but a cleaner. They offer all those courses here. Hiyo ni poa. Sasa wewe umekaa muda gani? For now, niko na 2 years in Qatar now. And I'm working as a electrician. Now, how do you find your company? Iko na any maybe discrimination ama kazi iko aje na wafanyikazi wenzako? Kazi iko poa. Ni just to kung'ang'ana. You have to be to have focus also and to struggle. Hakuna kuregea, huku ni lazima bidii. Lazima bidii, lazima ujitume. Lazima jitume. Vile mkuu mkuu anasemaga jitume kipunda. Jitume kipunda. Kabisa kabisa. Na huyu ndugu yako huyu? Ni aje brother? Poa sana. Unaitwa nani? Mimi naitwa Bruce. Unatoka wapi pale mtaani? Mtaa LD Burn Forest. Burn Forest? Kabisa. Huko ni mnalima miti kabisa? Tunalima kabisa. Maybe wasee pale mtaani wanataka kujua ulikuja na agency gani hapa Doha, unafanya kazi gani? Songea tu hapa karibu. Na uangalie pale kamera. Mimi nilikuja na agent Plan Manpower. We same tu mlikuja na Plan Manpower? Tulikuja same. Plan Manpower kwa hivyo ni legit? Ni legit. By the way ni legit. Ni agent mwingine poa sana. So ulikuja na kazi gani bro? Mimi nilikuja sales. Salesman? Yeah, niko salesman. Pia umekuwa kwa muda gani? Niko the second year now. Second year? Yeah. So unaweza sema aje experience ya hapa Doha, hapa Dubai, I mean Qatar hapa imekuwaje? By the way
Qatar nimenijenga. Mm-hmm. Hey, menionyesha lazima ujitume. Mm-hmm. Kazi, usawa. So the same two question tumeuliza huyu pale kazi kuna ile any discrimination ama kazi unafanya tu kawaida iko sawa hakuna kusumbuliwa vile hakuna wafanya kazi pale they are cooperating by the way na accommodation iko aje accommodation iko sawa iko sawa kila kitu iko sawa unajua pale kwa online unasemaga accommodation watu wanateseka sana yenu iko sawa yetu iko sawa kila kitu maji kwa watu wangapi kwa room kwa watu sita kwa room. Watu sita unamaanisha vitanda sita ama vitanda double decker hivi? Tatu then double decker. Double decker. Ah hiyo ni mzuri sana. So kama experience ni poa nimeshukuru manze kwa hii street za Doha. Na we wish you all guys all the best manze. Chapeni kazi manze. Ndio. Asante sana. Hebu peaneni message pale mtaani. Tuma message, tuma salamu. Ambia watu mtaani kitu. Tuko hapa tunawapenda nyumbani. Tunasema tunakuja home soon. Sawa bro, haina mambo. Nimeshukuru manze. Haya wazi tonana. Asante jo na msubscribe kwa Just Zeki. Sawa. Sawa, poa brother. Inshallah see you.